samahani mteja. Na ni ukweli, yani amenizimia simu. Nishinde nikimngoja hadi masaa usiku imefika na hata anichukulie simu. Kwani pinchezi nini ananibeba hivyo? Surely. No, kwa mimi ni poa, mimi ni mbaya tu. Hadi mifika hadi usiku. Siko hizi patana na pepe. Leta hiyo poa. Sini kuna magiza, hawezi patana. Kwa hivyo atakaa pale, ama lale. Kazi. Bye. Kwa kweli amenibeba vibaya. Na sasa ndafanya nini? Pinches, rafiki, madili za wana. Na ni wivu tu. Chatu niende. Mavazi. Mavazi ni mama alinibaya. Shida yako ni nini? Rudi kwa nyumba ukabadilisha mavazi. Eh. Rudi kwa nyumba. Nikafanya nini? Bidi netu anifanyia hivi mimi. Ah. Shida hapa na hiyo mguu yako. Ni mama tamani. Bye. Umefikiria kurudi kubadilisha au mavazi hata sijui uko unaenda wapi. Ngoja. Wewe ni nani unataka nini hapa? Mimi naitwa Kevo, ni rafiki ya Linette. Nimekuja kumwangalia. Oh, wewe ndio Kevo nilikuwa nikisikia. Mhm. Wewe unamharibu dadangu mkiwa na mwanzako. Kumharibu mwanzako kwa mwanzangu nani? Niko peke yangu. Unapanga na nani yule kijana mwingine? Niko peke yangu, niko peke yangu. Nini kinaendelea hapa? Sikia. Linus, tuma. Nini inaendelea hapa? Huyu ndo kijana ambaye niko peke yake. Amefanya nini? Nini nini? Wewe unauliza mtoto nini? Linus, unauliza mtoto nini? Hebu amka. Amka kijana wangu. Amka. Umeumia? Ndio mama ndo hawa. Nini ni bana wewe? Linus, mimi najaribu kukaa na watu vizuri. Lakini wewe ni vita tupu. Ni mama hapa. Anasema vidonda zako hazijapona. Mchungu mama nikimuona hapa na huyu ndo nimekuwa nikisikia na haribu dadangu. Ujungu gani? Vita ndio utaweza. Umeshindwa na kuponya hizo vidonda zako. Vita ndio unaweza tu. Na wewe. Pole kijana. Jamalizana na wewe. Pole. Nakupata tu. Pole, umeumia? Usijali. Mm. Najua ulikuwa unataka Linette. Lakini Linette hayuko hapa. Alitoka kidogo. Ametoka. Hayuko. Ametoka kidogo. Na nivyo nimegongwa. Pole sana. Pole sana. Lakini mama, usijali. Linette akikuja nitamwambia akupigie simu, sawa? Oh, utamwambia nipigie? Eh, lazima nimwambie. Ah, hata sitakuacha hivyo, siko hata na ubaya. Eh. Niko na 500 hapa. Eh. Mtanunua kanyama jioni. Eh, asante sana kijana yangu. Asante. Mama, asante. Na Mungu akubariki kabisa. Na. Mm. Lakini usijali. Nitamwambia akupigie. Mama, ni asante. Na huyo kijana yako, mwambie. Wacha nikuambie, nitamwambia sikuguse tena. Na kila wakati unahitaji kukuja huku, uwe ukikuja. Na usiogope mtu yeyote. Kukuja? Eh. Sawa mama. Uwe ukikuja na usiogope mtu yeyote. Umesikia? Haina shida. Sawa. Nikuje kila siku? Wewe kujaga kila siku, kila saa yeyote unataka. Mimi niko hapa. Sawa mama, lakini umechapwa tu juu siku ya karibu. Haiko sawa mama. Pole. Sawa, tutaonana. Pole na sana. Asante mama. Sawa. Asante. Umwambie nilikuwa nimekuja kumwangalia. Nitamwambia. Sawa mama. Sawa. Wait. Linus. Nimekuja ukuje. Nimesema ukuje hapa haraka sana. Naja wasemaje? Hebu simama hapa. Linus, hebu nikuulize. Huku ni kwangu ama ni kwako? Simama huku ni kwako. Oh, kumbe unajua ni kwangu? Ah, kuna shida. Na wacha nikuambie Linus. Kuanzia leo nimesema sitaki kusikia ama kuona umefukuza mgeni wa Linette. Umenisikia Linus? Nimekusikia. Wataka kujifanya ti wewe ndiye mwenye boma. Mama, huu wimbo nitaimba mpaka lini? Sawa tu. Umenisikia Linus? Nimekusikia mama. Sitaki kusikia siku nyingine umefukuza wageni.
hata ukaponya hizo mafidoda zako. Kwa kabisa. Ai, hey babe. Siku na samu unaweza kama. Sina kwambia lazima nikam juu ya bro kunibo. Leo ndio nimeamini ulikuwa serious na unanipenda. Alafu babe nikuulize. Sasa una plan kiaje sasa kwa maisha? Unajua mimi nilikuwa nataka nikipata hizo mado, nikicheza madili zingine, nikupeleke out, nikupeleke sana sana mimi napenda sana nikupeleke twende Mombasa twende uoge kama samaki. Mombasa hata sijaenda Mombasa. Eh, hey, utanipeleka? Nitakupeleka. Jumi venye azimini siku ya leo venye umeni nice. Ai, nete. Ni tuko sawa. Sawa. So unaonaje? Ni sawa, tutaenda tu. Tutaenda? Okay, sana stories za Kevu tumeachana leo sasa. Ah, huyo nilimdamu. Eh, hey, kabisa. Kwa leo sasa ndio nimeweka stamp, sasa ndio nimeamini yenyewe. Si ndio? Ah, thank you. Ah, sasa mimi ni nice. Nini? Ambu sema kikaa msee. Hawezi sema hivyo. Kwani kukuja kwako siku hizi na lazima nipige report? Hapana. Usiki madha anashinda kwa kiguruma guruma. Hata makuku zinaibiwa, makuku mayai zinaibiwa. Sasa siku hizi nimekuwa mwizi. Sijasema ni mwizi. Hapo ndo tumefikishana. Mimi nakuja bila kusema man. Kama singekuwa upate mayai hapa ungechukua. Sisemi unaweza chukua but kama ungekuwa msee mwingine angechukua. Hey, na kwani siku hizi unajipaka lipstick? Kwani umekuwa manzi bana? Wapi? Hai, na hizi ma lipstick bana ni nini hizo? Hai, lakini wewe pinches. Hizi ni nini story mingi hivi hata uoniambi niingie hata tuongee kidogo nikwambie kile nimeleta. Umekuja story gani? Sema haraka juu mimi nikuandaka ndio nimeamka sasa nataka nikujitarisha nisonge. Ah, nimeamka. Siko nakaa huko. Hizi viatu zinakaa zile za Linet. Zile za Linet. Kwa nini hizi viatu ni zile za Linet? Kwa nini Linet ndio anapata? Nimetoka kwao nikaambiwa yuko. Linet ndio anakuwa na kampuni ya nini? Ya kutengenezea viatu peke yake. Si hivyo, acha kuongea vibaya. Lakini hizi viatu ni za Linet. Kabisa ziangalie tu. Kebu unakuwa fala ni aje. Ni Linet anakuwa na viatu kama hizi. Hizi za mnyonyo wako wangu. Mnyonyo wako wako naona tu hata by the TV. Sikizi kuna mado. TV ni baileza ile kubwa. Yes, nakwambia utakuwa kama mimi. Utafika tu class. Lakini tuongee ukweli. Nufastisha bro. Kwani kuna mshi. Hey. Earrings bana. Sasa umekuwa na mapangango, uko na maforojo nini? Yaani earrings za Linet zinafanya nini huku kwako? Yaani seriously. Tuongee tu kweli. Kevu. Kevu. Yaani Linet. Just to remove. Linet ako huku. Linet ako huku. Mwicha nisalamie tu lakini. Unafia tu nini? Ama hizo vitu zinaanza kukusonga kichwa nini? Huyo ni Linet. Wacha kunibeba wana. Huyo ni Linet. Huyo ni Linet. Lakini tuongee tu kweli. Kuwa mpole bro. Hata si hata nimeenda lakini huyo najua ni Linet. Unafanya hati nikohoe msee. Ndio huyo hata anakohoa. Mimi nakohoa. Linet. Linet. Hakuna. Linet najua ni wewe tu. Wewe toka. Na umefanya hivi wote. Wewe toka. Linet sikupea. Wewe toka. Linet sikupea ngi. Toka, wewe enda. Linet akoko wake wewe toka.